So mzee photographer ndio huyo anatuambia okay mzee hebu nipe hiyo pose nipe hiyo pose. Kiasi jamaa fulani ana approach. Buda niaje? Wewe ndio unapiga picha hapa? Mwanza anasema, "Ya, mimi ndio napiga picha na ile kiburi fulani." Eh, kiasi cups cha cha. Wewe sisi kuona cups ndio hiyo. Ngo leo ni makarao. Bio mzee tumefunguka Mwanza. Sama zee before your incident happen, Johnny pale 2017 jo eh. Kuna sasa ile outbreak ya mashoot. Unajua tulikuwa tunaendaga photoshoot unlimited jo tunalipisha so. Sasa mazee usiku imefika, mimi nimeorganize mabeste wangu tumesema acha tuende shoot. Kumbe hiyo day jo tunashoot at the wrong place. Tunashoot wapi? State House Lounge. Eldoret State House Lounge. Kumbuki yoni place iko secure mbaya sana. Na sisi tuko ignorant, hatuna information mazee. Na kumbuki wale makarao semanga ignorance is an offense. So jo wale jamu wetu wamebangwa hivi mwanu huyo photographer na wale masi wengine sisi imebidi tutoke mbio. Kitu yenye tunasahau ni nini? This is an estate, unacheki. So kumaanisha kama ni estate kuna entrance na kuna exit. We so tumetoka mbio hapo hivyo mimi Kimaru Jones and this guy nimesema jina yake. Okay, umse alikuwa alisema yeye ni Jamaica. So mazee tumetoka mbio bana. Unaona tunajua after all wale wasiata kama wameshikwa wanapelekwa police station wapi? Central. Meaning hakuna police station nyingine yenye inaweza kuwa around that place. Eh, so wazee tumetoka mbio kuangalia nyuma okay like tumezunguka. Kumbuka ile estate it's a U. Unaona? So huko ni entrance na kutoka huko ni exit. So wazee tumetoka mbio baya sana. Kuangalia nyuma place yenye tunaweza rest. Tunaona soja huko hivyo anakuja polepole. Tunasema maybe soja na patrols yako ako around zake kwani kuna shida. But the other end, kumbuka nimekwambia ni State House Lounge. The other end kuna kambi ya makarao. We, so ile place iko secured mbaya sana. So mazee tunaendelea kutoka, so tunatoka exit, tunajua kama wale wenye mnajua Dorent Fiti, tunajua tunaenda kutokea Rupa Mall. Sasa tukitokea Rupa Mall ni kuchukua matatu turudi home. Eh, sama zee kusonga hivi mbele. Nashukuru Mungu jo nasema, eh, asante Yesu, umeniokoa. Juu, kama tujabambwa, hiyo ni siku yetu ya bahati. Then all of a sudden, tunaendele hivi, kuangali hivi. Wah, shit, tena tunaona umakarau, damn it. Au makarau juu kuna photographer bana. Kumuka kuangalia nyuma hivi, soja likuwa nakuja from the other end. Na, wale kando kuna kambia makarau. So majamua kuzile za mako. Nye ni tu hivyo venye mko. Nye ni tu mkona serikali ni refu. Mulidhani munatoroka munaenda wapi. So tena sisi ni hao cuffs. Tumekuwa coming into cuffs in pairs. So besta yangu chonesa kuzile za mabro tufiche cuffs. But sasa tumebambwa tutafanya nini? So in mind, najua the only police station enye iko around hapo ni Central Police Station. Na hile iko tao. So kubarabara ule karau jona tuliza maswali. Then, kiasi hivi naangalia mbele. Ai, nashanga mazee sioni vizuri ama ni macho yangu. Cheki fiti, Liberia Police Station. Ai, ya, nasema shit, hapa hivi jo tumebambu. So tunaingishwa police station, tunaambiwa tutoe vitu, tutoe mshipi, tutoe kiatu moja, tutoe kina kiatu moja. Ewa, wanatupiga hapo hivyo maswali nini. Alafu wanauliza, sasa ule photographer wetu, maswali, sisi wenyewe, wewe uko klasika, uko form gapi, unafanya nini kwa hii. Dunia whatever, unajua mazikaro kuangana maswali zingine fanifani. Hey jo, Dasha naulizo, hey buda, hey, unafanya kazi gani? Dasha niko photographer wetu, Dasha nasema mazee mimi ni mwalimu. Hey, si wale tunastuka bana, Dasha, una tupiga picha wele, kumbu wele mwode bana, eh? Kumbu tukuna mwalimu. So mazee makarao wamechachisha, jo wele mwalimu na unalipka, but example wele unapiga watu na wasichana picha. Hey, Dewa Dasha naulizo, bro, unafunza wapi? Dasha mazee anasema anafunza Warengu. Oh, sawa, Warengu unafunza nini? Ati mimi ni mwalimu wa drama. Oh, shit. Mazee Dasha alipewa bare, alipewa coffee. Like, wewe ni mwalimu wa drama. Sisi hapa hivi tuko na serious business. Wewe tuambie unafunza subject flani ama nini, wewe unatuambia unafunza drama. Then mazee tunaingia sen. So mazee mimi nimefreak out though na mwa, hey, acha nipigie mkoro wangu simu, anibail out. Najua after all kuna pesa mtaani zindatolewa. Hey. Johnny mepigia mother yangu kwanza mkoro wamechachisha mbaya sana. Mesema ye mbono umeshikwa sijue nini nilikataza hii mambo. Inabidi nikate simu juu tuko set. Then kiasi hivi after kitu 40 minutes nasikia jina yangu inaitwa. Hey Joseph Ishara. Ha mimi huyo. Natoka mazee na bambika. So mazee hey, wazazi wajamaa wananiambia hey, buda fanya aje.
wewe ukifika mtaani ambia mkoro wangu mazimi nimebambwa. Eh mwingine ananiambia cheki buda ibu, ambia na group juu hapa hivi ni Kungori, ambia na tumeshikwa tujue venye tutabailiwa. Eh mzee sasa mimi nimefurahi na juu wenyewe. Eh leo natoka. Kufika nje pale Karao ananiuliza, hizi ndio vitu zenye umeandika pale? Eh mimi nasema eh najua after all labda mzazi wangu amenikujia alafu tusonge naye. Eh si nimerudi ndani ya cell ameniambia arudi. Jo nimerudi bana nimengoja 30 minutes, 40 minutes, nothing. Hey, nashanga kwani muliita jina langu mbona? Mlikotumu ni bambe mbambe menyoa marada ni gani? Kiasi kiasi jo, wajamu wanaanza kuniride. Hey buda, sulisema unaenda nini jo mabanta hapo straight bullets, lakini sasa nitafanya nini imebidi nimenyamaza. So pale nje tunasikia rumors oh, kesho mtatolewa. In mind, najua kesho mimi ndo nitakuwa msewa kwanza kutolewa. Bro, I was surprised mazee nilistuka. So wase wote wamebeliwa almost wote. Imebaki mimi, Jones na Benji. Benji alikuwa the one of the camera dash, alikuwa photographer. So Kimaru alikuwa amejoin shoot, alikuwa ametoka kwa dentist. Na Kimaru jo amejibail na pesa yake. Sawa, ametoka. But Benji anamwambia je, buda, fanya aje, mkoro wangu wako majuu, amenitumia pesa lakini amenitumia via bank. So chukua ATM kadi yangu, enda bank, ni withdrawie pesa, urudi. Kimaru anasema hakuna shida, kama ni kuku withdrawie usini favor, mimi nimetoka, I'm a free man now. Mazee juu, Kimaru ni free man, Kimaru anasema aje, haina shida Benji, wacha mimi niende nikutolee ile pesa, mambo ikuwe sawa. After dakika 10 hivi, ai, babe ya Kimaru na aunti yake wanakuja, wanauliza, Emmanuel Kimaru, mko na mtu kama Emmanuel Kimaru? Oh, kumbe, Kimaru wamedanganya jina, nasema aje, anaitwa Carson Kimtai. Lakini, wanaambiwa hapana, hatuna Emmanuel Kimaru, lakini tuna Carson, tuna Carson. Carson ni wawili, so mmoja ni Carson Mutai, ule mwingine sijui ni Carson mgani. Okay, the other Carson alikuwa the Jamaican boy. Sasa maze, wee, imekuwa gori sasa, juu mambo sasa hiendi, jamaa wamedanganya jina na wameenda. So, angekuwa lucky kama angekuwa amedisappear hivyo. Kiasi kiasi Kimaru anakuja. Naulizo, wendo Emmanuel Kimaru? Eh, na mbona uliandika hapa hivi Carson Mutai? Blunder, another blunder. Jana venye wanasemanga another bang, another blunder. So maze Kimaru ameitwa pale hivyo kiasi kofi, pa! Ameraruliwa bare moja hivyo savi kabisa, amerudishwa ndani ya zed. Buda, kaa uko ndani, kumbuka aliko Freeman na Shaji Bay. Nikamwambia cheki Kimaru, niangalie fiti, mimi sikutambui. Usiende uko hivyo uambie sijui mkoro wako sijui mimi ati nilikuwa na Jose sijui nini. Mimi sikutambui. Hiyo ngori wewe handle kivi yako. Mans jamaa ametensa na ana sweat joro yake inadunda. Wewe amekujiwa tena amepigwa huko viboko. So bearing in mind tumebaki mimi na Jones. Pale nyuma nilikuwa nimeconvince ule Karao. Jinsi alikuwa ipi nimeambia ule Karao jo badala ya kapa mbili mimi wacha nitakupea kapa moja. Karao akasema haina mambo kama uko na kapa moja. We later tu tutafanya biashara tukafunge. Miko akili najua ze, budango atakam, atanibei. Mzaeba na alikuja jo, akasikia part of my story, akaenda. Nikajua, labda ameenda hivi kiasi ya narudi kunibei. Jo mefika za sita, nobody is coming for me. Inashanga sasa rada ni gani. This Karao anakuja baka na tuliza. Na nyinyi vijana, mbona mjatolewa? Situ naombia zitu lingoji wazizi wetu wakam, lakini ni kama jo awajameka. Jamaa katuambia aje, tokeni nje, mfagie hapo mwokote matawi, mrudi nyumbani, wewe, Jehovah, alhamdulillah, ni mashukrani tu wapo hivyo celebration juu, nasikia ni kama roho yangu ina masajiwa, man, free bail, wasengine wametoka hapa mbili, photographer wametoka hapa tano, sisi tumetolewa free, tukatoka hivyo mazee mimi na Jones na kiatu yetu moja bila socks, kiatu moja huku ina socks na una kiatu, tukaenda pale nje teketeke, tukaanza kufagia. Keeping in mind, hao wazazi wetu wasikuje watupate tukifagia, na wasikuje wapate Kimaru bado anachapo. Juu in the meantime, Kimaru bado weeks zinatembea huko mbaya sana. Na wakipata Kimaru anachapwa, pia sisi watajoin watukule viboko. So mazee tumefagia faster jo tumejiokoa ngoringori teketeke. Tumeenda pale hivyo kwa reception au hivyo police station tumechukua vitu zetu tumebaki yetu yetu. Ya mazee Karao moja hapo ananiambia wewe ni kijana mzuri jo usisumbue. Kumbuka that time jo unajua ile ni kuwakatia kiodi kimauru. Nimevaa ragged yangu hapo hivyo nimepiga ragged fiti.
nilikuwa na t-shirt fulani ilikuwa imeandikwa mambicho zimenishika. Jo hiyo t-shirt ilikuwa ina tesa mbaya sana. Wazee nilikuwa najiona yenyewe mimi ndio najipiga nduku. So jamaa kaniambia wewe ni kijana mzuri bana. Hey, kuwa good example jo. In future nataka ukue kama mimi. Hey, in mind nasema nikuwe kama wewe jo mimi ndio nilikuwa karao wa karao ni watiaji nini. Hey, so mzee hivyo ndio tulibailiwa out free jo. Hey, na Iberi Police Station. Hizo ndo mazaibu zilinipata. Mzee, thanks for watching. Kama umefika hapa hivi namaanisha you are a big fan mzee. Thanks a lot. Na appreciate. Hey, usisahau ku subscribe. Usisahau ku like, share the video kaini kubamba pia.